Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza habari kwa ufupi. Iran yawasilisha pendekezo jipya kwa Marekani huku mazungumzo yakikwama. Hali ya usalama bado ni tete nchini Mali baada ya mashambulizi ya waasi. Na Urusi yaituhumu Ukraine kufanya shambulio karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Habari kamili. Tehran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran anaendelea na ziara zake za kidiplomasia na leo hii amewasili nchini Urusi baada ya kuitembelea Pakistan na Oman, huku mazungumzo kati ya Iran na Marekani yakikwama. Abasi Araghchi ambaye anatarajiwa kukutana na Rais Vladimir Putin kujadiliana kuhusu mzozo huo wa Mashariki ya Kati ameilaumu Marekani kwa kukwamisha mazungumzo ya moja kwa moja huko Pakistan kufuatia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kufuta safari iliyopangwa mjini Islamabad ya wajumbe wake Steve Witkoff na Jared Kushner. Duru kadhaa zimeeleza kuwa Iran imewasilisha pendekezo jipya na kutaja kuwa tayari kuachana na udhibiti wake kwenye mlango bahari wa Hormuz ikiwa Marekani itaondoa vizuizi vyake kwenye bandari za Iran, lakini haiko tayari kuujadili mpango wake wa nyuklia. Hata hivyo, pendekezo hilo lina nafasi ndogo ya kukubaliwa na rais wa Marekani Donald Trump. Bamako. Hali ya usalama bado ni tete nchini Mali baada ya mfululizo wa mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa Jumamosi na waasi wa Tuareg wakishirikiana na makundi ya itikadi kali kama Jinim yenye mafungamano na kundi la kigaidi la Al-Qaida na kuzilenga kambi za kijeshi. Hadi sasa serikali mjini Bamako haijatangaza idadi ya waliofariki kufuatia shambulio hilo, lakini ikasema kuwa waziri wa ulinzi wa Mali Sadio Kamara ameuawa baada ya mtu kujitoa muhanga akiwa kwenye gari lililojaa mabomu kwenye makazi yake katika mji wa kati. Msemaji wa serikali Brigadia Jenerali Isa Usman Kulibali ametangaza siku 2 za maombolezo ya kitaifa. Maombolezo ya kitaifa yatafanyika kwa siku 2 kuanzia leo Jumatatu kote nchini ili kutoa heshima kwa Jenerali Sadio Kamara, waziri wa ulinzi, kufuatia kifo chake cha kusikitisha siku ya Jumamosi tarehe 25 Aprili mwaka 2026. Bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kwenye majengo na taasisi zote za umma. Mkuu wa majeshi wa Mali Jenerali Umar Diara amesema kwa sasa hali imedhibitiwa na jeshi linaendelea na operesheni katika mkoa wa Kidal, japo waasi wanaofungamana na kundi la Jinim jana walitoa taarifa wakisema Kidal iko mikononi mwao. Umoja wa Mataifa umelaani vikali vurugu hizo na kutoa wito wa kukabiliana na ghasia za makundi ya itikadi kali katika eneo la Sahel huko Afrika Magharibi. Kiev. Mamlaka zilizowekwa na Moscow zimeitupia lawama Ukraine kwa kufanya shambulio la droni kwenye kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia kinachokaliwa kimabavu na Urusi tangu mwaka 2022. Mtu mmoja amearifiwa kuuawa huku kampuni ya nyuklia ya Ukraine Energoatom ikisema kuwa katika hali ya tahadhari kinu hicho kilizimwa kwa zaidi ya saa 1.5. Moscow na Kiev zimekuwa zikishutumiana mara kwa mara kwa kufanya mashambulizi karibu na kinu hicho cha nyuklia na hivyo kuhatarisha janga kubwa la nyuklia. Haya yanajiri wakati hapo jana Ukraine iliadhimisha kumbukumbu ya miaka 40 ya janga la nyuklia la Chernobyl ambapo maelfu ya watu walikufa kutokana na kuathiriwa na mionzi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bujumbura. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameteuliwa na chama chake cha CNDD-FDD kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao, lakini tarehe rasmi haijatangazwa. Ndayishimiye mwenye umri wa miaka 57 ameiongoza Burundi tangu mwaka 2020 akichukua nafasi hiyo baada ya kuchaguliwa na kufuatia kifo cha mtangulizi wake Pierre Nkurunziza, na atagombea kwa muhula mwingine wa miaka 7. Rais Evariste Ndayishimiye ambaye aliteuliwa jana amekishukuru chama chake kwa kumwamini na akaahidi kuendeleza sera na mipango kwa ajili ya maendeleo ya Burundi. Hata hivyo, rais huyo anatazamiwa kuibuka mshindi huku upinzani ukisema kwamba uchaguzi huo hautakuwa wa huru na haki. Epitase Nshimirimana, msemaji wa chama cha upinzani kilichopo uhamishoni cha MSD,
ameukosoa utawala wa Ndayishimiye akisema umeshindwa kutafuta jawabu la suala la uhaba wa mafuta, fedha za kigeni na mahitaji ya msingi ya raia. Na hatimaye Stockholm, ripoti mpya iliyochapishwa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya migogoro na silaha duniani SIPRI inaonyesha kuwa matumizi ya kijeshi duniani yaliongezeka na kufikia karibu dola trilioni 2.9 mwaka 2025, ikiwa ni ongezeko la mwaka 11 mfululizo, huku hali hiyo ikichochewa na vita na mivutano ya kilimwengu. Endelea kutuandikia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na vilevile katika chaneli yetu ya YouTube. Kama bado huja subscribe, basi usisite kufanya hivyo msikilizaji, na pia usisahau kumfikishia mwenzio ujumbe huu kwamba ajiunge nasi DW Kiswahili. Tukisonga mbele katika uchambuzi, waziri wa mambo ya nje wa Iran amewasili nchini Urusi kwa mazungumzo na Rais Vladimir Putin. Mwanadiplomasia huyo anafanya ziara yake huku mzozo kati ya Iran na Marekani ukiendelea kuhusu kufungwa mlango bahari muhimu wa Hormuz, hatua inayosababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani licha ya pande hizo mbili kukubaliana kusitisha mapigano. Zainab Aziz na maelezo zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Arachi atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya kufanya ziara nchini Oman na kufanya mazungumzo na serikali ya Pakistan ambayo ni nchi mpatanishi mkuu. Arachi mara alipofika katika mji wa pwani wa St. Petersburg alitoa matamshi ya kuilaumu Marekani kuwa ndio chanzo cha misukosuko yote, huku mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili zinazopigana yakionekana kuwa katika hali ngumu. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amesema ingawa kumekuwepo hatua za maendeleo katika mazungumzo, mbinu za Marekani zimesababisha duru iliyopita ya mazungumzo kushindwa kufikia matokeo chanya. Amesema ni muhimu kutathmini hali ya yanayotokea na marafiki na kutazama jinsi gani mazungumzo yanaweza kuendelea. Hii ni fursa ya kujadili na marafiki zetu Urusi juu ya hatua zilizopigwa hivi karibuni kuhusiana na vita. Nina uhakika kwamba tunahitaji kuweka utaratibu maalum utakaotuwezesha kufanya kazi pamoja kwa ufanisi katika suala hili. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amesema madai mengi ya Marekani yalisababisha mazungumzo katika duru hiyo ya awali kushindwa kufikia malengo yake. Pia ameeleza kwamba usalama kwenye mlango bahari wa Hormuz ni swala muhimu la kimataifa, huku Marekani na Iran zikiendelea na vizuizi katika njia hiyo muhimu ya bahari. Kufungwa kwa mlango bahari huo kumesababisha usumbufu mkubwa katika usambazaji wa mafuta na gesi duniani. Shirika la habari la Iran Fars limesema juhudi bado zinaendelea kujenga mazingira ya duru ya pili ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran. Limesema Tehran imepeleka ujumbe wa maandishi mjini Washington ambao umewasilishwa na mpatanishi Pakistan. Ujumbe huo umeelezea maswala yanayovuka mipaka ya Iran katika mazungumzo, yakiwemo maswala ya nyuklia na mlango wa Hormuz. Kwa upande wa Marekani, chombo cha habari nchini humo Axios kimeripoti kwa kumnukuu afisa wa Marekani na vyanzo vingine viwili vyenye ufahamu kuhusu swala hilo kwamba Iran inataka mazungumzo ya nyuklia yaahirishwe hadi katika hatua inayofuata. Na matumizi ya kijeshi duniani yaliongezeka na kufikia karibu dola trilioni 2.9 mwaka 2025, yakiashiria mwaka wa 11 mfululizo wa ongezeko, huku hali ya ukosefu wa usalama na juhudi za mataifa mbalimbali kujiimarisha kijeshi zikitajwa kuwa sababu kuu ya kupanda kwa bajeti za ulinzi. Babu Abdallah anayo maelezo zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya utafiti wa amani ya kimataifa ya Stockholm SIPRI, mataifa matatu yaliyotumia fedha nyingi zaidi katika bajeti zao za ulinzi, Marekani, China na Urusi, yalifikisha jumla ya matumizi ya dola trilioni 1.48, sawa na zaidi ya nusu ya matumizi yote ya kijeshi duniani. Kwa ujumla, matumizi ya kijeshi duniani yaliongezeka kwa asilimia 2.9 ikilinganishwa na mwaka 2024, licha ya kupungua kwa matumizi ya Marekani ambayo bado ndio mtumiaji mkubwa zaidi duniani. Mtafiti wa SIPRI Lorenzo Scarazzato ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kupungua kwa matumizi ya Marekani kulifidiwa na ongezeko kubwa barani Ulaya na Asia, akisema dunia
ilishuhudia mwaka mwingine wa vita na mvutano ulioongezeka. Skarazato aliongeza kuwa mzigo wa kijeshi wa dunia, sehemu ya pato la taifa inayotumika kwa matumizi ya kijeshi, ulifikia kiwango cha juu zaidi tangu mwaka 2009. Amesema hali hiyo inaonyesha dunia inayohisi kutokuwa salama na inayoelekeza fedha zaidi kwenye jeshi lake kufidia mazingira ya kimataifa. Marekani ilitumia dola bilioni 954 mwaka 2025, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 7.5 ikilinganishwa na mwaka 2024. Kupungua huko kunahusishwa na kutokuwepo kwa msaada mpya wa kijeshi kwa Ukraine baada ya Washington kuahidi jumla ya dola bilioni 127 kwa Kiev katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Hata hivyo, kupungua huko kunatarajiwa kuwa kwa muda mfupi tu, kwani bunge la Marekani limeidhinisha matumizi ya zaidi ya dola trilioni 1 kwa mwaka 2026 ambayo yanaweza kuongezeka hadi dola trilioni 1.5 mwaka 2027 iwapo pendekezo la bajeti la Rais Donald Trump litapitishwa. Ama kwa upande wa Ulaya, ikijumuisha Urusi na Ukraine, ndio chanzo kikuu cha ongezeko la dunia, ikiwa na ongezeko la asilimia 14 hadi dola bilioni 864. Skarazato amesema sababu kuu ni mbili: vita vinavyoendelea nchini Ukraine na kupungua kwa ushiriki wa Marekani barani humo. In Europe, especially in European NATO members. Barani Ulaya, hasa nchi za jumuiya ya NATO, matumizi ya kijeshi yaliongezeka sana mwaka 2025 kutokana na vita vya Ukraine na kupungua kwa ushiriki wa Marekani. Uhispania kwa mfano iliongeza matumizi kwa asilimia 50 na Ujerumani kwa karibu robo ikilinganishwa na mwaka uliopita. Licha ya mvutano unaoendelea Mashariki ya Kati, matumizi katika eneo hilo yaliongezeka kidogo tu kwa asilimia 0.1 hadi dola bilioni 218.